Tiani, aliyejeruhiwa kwa mara ya mwisho Tiani amekaa katika pambano kwa walemavu na Tahemana na Mokrati wao chema kwa maana ya protokoli na mambo ya kanao kaya wa mabuda mshashi na ndogo wa imafu na ukwezi Arjou Mikari Haruda wa dakika ngapi? Hasira wamejarawana nasi wa Kongo kama wametafadhali na shughuli. Sallallahu alaihi wa sallam.
Jotaha. Rikaribishe wanwikao dowandaliaze hazizinu wanwikao wandisa ngasina mezi sita ya ufanya hazi rahunu romasiwani ili watukufuatu wanu wahondane na utukufika ondo wahonda leo wanwikao wafanya hazi pandamwana holiho domtanganyiho hatu banu leo na mkera vikwezi Nikaribishe emwanama Abdurrahman Said Hassan ikao yende president de campagne wa comité de soutien ya jamni keni ye marahaba ya comité de soutien hatu homa ritukuza homa risaidia homa riwasiliban Mohamed Said Hassan falia tafadhal Assalamu alaykum Kwezi watukufu Amtahu samaha Usoni mwanyu nyonti Nikaribise Nimuneseni uwanama Ikawo Rikaba zima Hawenda zembio zinu Ilirisahilishe umsafara Wakamnene Na maluja Wahe hantie maraisi Wahe daula ya Komoro Ne mwananyasi Gouverneur Mwenye baraka setwale Amonge tijo mwomba ni kwezi Nga mtahu zera dizahanyu Nikaribise mwanama Ahmed Ali Ikao ende dhwamana Wahe sheka ojimbla Sha Marseille Hezenje mayari wonesazo Homuru wa yarone sawo na mnikali sheradhi ni mwone senie ili watu mtuwa wa mtuwe. Tafadhali mwanama Muhammad Ahmed Ali ukaribu bavuni mwangu. Nane mwanama ya kawenda zembio dhwamana jimla wahe kampanya he mwanama mwenye baraka Ali Hamis. Sijowomba mwanama ukaribu le tengo linu linula haho liwone A'udhu billahi minash shaitani rajim Bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa nabiyina wa shafi'ina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam Amma ba'd Yadistur bas Shainu shuhuli ya ufereshiana Inu shuhuli ya furaha Inu shuhuli muko Hainamu zima harwasi Hajuhanza ajite keleze Hodi honi furaha arluniyo Abigena mkerat kwezi Rikaribisho na shohat Riwani kumrongo Ili waje walijibize Ha Baadhi Yanu